Yani unataka kupigia boy wangu. Lazima ni confirm ulilala. Juu mimi nili na lazima ni confirm place ulilala. Hello. Eh, sasa shemeji. Poa. Ilala na yawa. Eh, niko uko aje? Niko poa, unaendeleaje? Ni mtu mzuri sana hata mimi najua ni mzuri. Haya, unipigia kisha rudi. Haya. Happens to hear of this. Funka! Sisi ni wacha nakupigia. Yo. Bana sasa wewe nini bana? Wewe unajua unanipea shida bwana na nani wewe eh? Ah? Unajua semeja amenipigia hapa bwana ananiuliza vitu mingi nimemwambia tuko hapa na wewe uko hapa hata nilikuwa nataka kuongea na wewe ah. Bwana bingine asimamezi nimekusema ah bwana ah ah. Ah. Bwana toka huko bwana, toka huko bwana. Ah? Ah? Bwana mimi nisha save asi yako mbaya bwana. Ah ah bwana wewe bwana ah hii utaacha bwana. Bwana wewe kuja. Isaidie yako. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. I think hata yeye pia alikuwa anapiga wrong number. Juu hangenipigia na najua nimelala huko. Hiyo ni wrong number. Amepiga wrong number. Hizi vitu zenyu they are not making sense. They are not adding up. Ulilala wapi? Ujepiga wrong number. Ulilala wapi? Tuache na story ya wrong number. Ulilala wapi? Hii ni wrong number mimi nakwambia. Hii kitu ninadhania Tiovita amekwambia. Sio hiyo. Hiyo ni wrong number. Yaani hivyo ndo mnanipanganga hapa kwa nyumba? Na mimi naamini unajua vizuri trust yangu kwa wewe ni 100%. Mimi nikupange mimi. Unatumia rafiki yako kunipanga. Mimi na wewe tu. Mbona tukupange? Na amesema nini? Amesema nini? Why? Na amesema nini? For you. Wait. For you. Mbona tukupange? Amesema nini? Mbona tukupange? Ametoka kusema nini? Wrong number. Hiyo ni wrong number. Wrong number ndio umesikia? Hiyo ni wrong number. Is he has said he has been saving your ass. Amesema ya nani? Yako. Mimi hata niko na ass ya kusave. Niko na ass ya kusave. Sina. So you ni wrong number. Wrong number. Mtu mwenye lazima akuwe anapigia dem. Juwezi save. Boy huwezi save ass yake Johanna. Unajua ukipigia dem unaweza kuona save. Sasa mimi ndo nakwambia hiyo ni wrong number.